Na wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye anajulikana kama George Natembeya, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, ameonekana kumsifia Rais William Samoei Ruto baada ya kusema kwamba atakuwa anatengeneza ama serikali itakuwa inatengeneza ofisi ya opposition leader. Lakini unafahamu kwamba, mtazamaji, kinara wa ODM Raila Amolo Odinga yeye binafsi amesema kwamba hataki ama akubaliani na William Samoei Ruto kusema kwamba atatengeneza ofisi ya opposition leader, kwa sababu kulingana na Raila Odinga, William Ruto anataka kubadilisha katiba, nataka kuanza kubadilisha katiba kidogo kidogo, na kitu ambacho Raila Odinga anasema kwamba wao wakiwa na Uhuru Kenyatta walijaribu kufanya hivyo na ile BBI na William Samoei Ruto akawazuia. Kwa hivyo hata yeye hataki William Samoei Ruto abadilishe katiba na atengeneze ofisi ya opposition leader. Kwa hivyo inaonekana katika Azimio la Umoja wako na tofauti ama wanatofautiana, kwa sababu hii Natembeya yeye, kulingana na yeye hapo, hii ni tweet ambayo ameishare kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter, na anasema kwamba yeye anafurahia kitendo ambacho William Samoei Ruto